Hatua ya kujitanua kwa kuboresha utendaji wa mgodi huu iliinua malalamiko kwa baadhi ya wamiliki wa mashamba ambayo wao wanadai kuyamiliki. Leseni wakatutambua kama tumenunua eneo la shamba hili. Huyo mwekezaji alipokuja tukawauliza waliomkaribisha kwamba jamani huyu vipi? Wakatuambia tumeamua kubinafsisha mgodi wetu, tuchimbe uchimbaji wa kati. Je, sisi tunapataje haki zetu za mashamba yetu? Tumeshampa maelekezo kila kitu kwamba hawa ndio wenye mashamba, malizana nao. Tulikuwa tunaingiza karibia milioni 16 kwa 17 kwa mwaka mmoja. Sasa huyu bwana alikuja kuwalipa wale na kuwafukuza wakaondoka. Baadhi ya wananchi wachimbaji walikuwa wakiendesha uchimbaji katika maeneo haya wanakiri kuathirika na hatua hii kwao. Wao wanakuja huko na makaratasi wanakuambia hili ni eneo la kwangu. Yaani wanatuathiri kikubwa sana. Unapata 10,000 yako, unapata 50,000, unakuja kuridhika, unakaa, unaendelea na maisha yako, lakini kwa sasa watu wameshaweka uzio wa fence. Mwenyekiti wa kijiji cha Mwamazengo Shimbi Bulungu Shimbi anakiri kuwepo kwa changamoto ambayo mamlaka zinazohusika zimetoa maelekezo. Wenye maleseni ndo waliongea na yule mwekezaji, ndo wakamweka, kijiji kikahusishwa kwamba kuna 1, 2, 3 huyu amekuja anataka kuchukua leseni zetu. Nafikiri kijiji kilishirikishwa. Msingi wa malalamiko ni maslahi ya jamii ya wenye leseni na wale waliokuwa wanamiliki mashamba. Meneja wa kampuni ya Soft Gold Helbert Dismas anakiri tayari zaidi ya shilingi milioni 160 zimelipwa kwa watu waliokuwa na maduara na nyumba katika eneo hili. Wanaolalamika hawamiliki leseni, ndo chanzo cha kusema kwamba walalamike. Kwa sababu gani? Yule mwekezaji wakati anafika aliwaambia kwamba nisubirieni niondoe hawa wenye maduara na wenye nyumba. Sisi tukafuata utaratibu mmoja tu kwamba wale kama ni eneo la serikali, wale watu walioko ndani kwa sasa kwenye eneo tunataka kufanya kazi tuwatoe kiungwana, tukawalipa watu wenye maduara na nafikiri walisha saini. Tumelipa zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya maduara na watu waliokuwa na nyumba. Meneja huyu anaeleza wanachokitekeleza ni muendelezo wa shughuli za kampuni hiyo ambayo walipata leseni ya uchimbaji wa madini toka mwaka 1993. Lakini wanafahamu kwamba karibia maeneo yote haya ni maeneo ya dhahabu au yana asili ya madini. Kwa hiyo alisha hii kukatiwa leseni. Kwa huu upande wetu sisi tuna leseni za kuanzia mwaka 1993. Wao wana vielelezo vya miaka 2010, 2012, kwa maana wamekuja miaka 10 na kitu baadaye. Ina maana walikuja kuvamia maeneo yetu sisi ambayo tulishawahi kulipia kwenye leseni.